Wacha nimpigie saa hii. Hello Mr. Walter. Nata baba. Nimesikia hata umekuja na Mombasa bwana. Ina ore mukurumbe. Niko hapa Mombasa ra baba. Sasa Mombasa ra ni wapi bwana? Wewe bwana. Sasa wewe umeleta ile ushamba ya kutoka Meru huko bwana, umeleta Mombasa tena. Hapa re, ni hapa chini ya mnazi mukuru. Ni ya mnazi hapa. Ati jina ya mnazi mukuru? Acha nikuja hapo baba, kama jina ya mnazi acha nikuje mukuru. Acha nikuje. Oye wata! Randa mukuru! Wewe bwana! Botera bwana! Sasa wewe nimekuja Mombasa ra baba. Uni ra tupu mwanangu huku baba. Atoka huko baba, huko mashambani wa kulamala huko na kata huko. Yani bwana, yani nitakufunza mpaka lini bwana? Sasa umekuja Mombasa, mavulana umevaa, sasa umeleta ushamba Meru umeraa huko Mombasa bwana. Wasichana wakikuona huko bwana watakuchekelea bwana. Acha bwana, mumzika hapa chini ya mnazi, nataka kuenda swimming pool mtu wangu. Poja, hata hizi chini ya mnazi. Wenda nikakuonyesha mnazi yenyewe, nitakupeleka swimming pool. Swimming pool? Yeye mkuru. Wenda nikakuonyesha raha bwana. Na utoa hii bwana. Utaniivisha huku mkuru, utaniivisha huku bwana. Twende bwana, na utoa hii bwana.